Chagui hata shemeji yake ye anakula undi anatama akiona kanga najitunisha kaumaliza mta kila kona mekinukisha shoba ya aibu ona kayazua hata ndugu wa karibu wanamshanga fundi umeme. Fanyeni haraka mje. Huo ndo unafi. Na mganga aliyefundwa akafundika hawezi kutoa siri ya mteja wake. Lakini wewe unatoa siri, yani mpaka mizimu unaikela hapo sasa. Unaonekana wewe ni mpuuzi, hauna akili. Wewe ungekuwa Dar es Salaam wewe ninakwambia ungechambwa na Kigoma cha Uruguay wewe na wanawake meshangingi, ungekuchamba. Mganga gani mbea kama mtoto wa kike? Hebu ngoja nikuelekeze sasa. Ushanipa dawa ya kuto kuonekana na natumia. Ndugu zako au unaoita hata wakija hapa hawanioni. Labda ni wewe ambao una mizimu ya unafiki. Ah, dada yake. Niambi. Mambo ya kisimani haya. Kama kawaida, sinajua tena. Bae saa, kuna sehemu nafika hapo hivi kwa kina Mpemba hapo, ila kuna viungo vyangu viwili hapo basi. Umeanza baboy, hata sifui, nimechoka kama nini hapo. Ukirudi utazikuta. Muonyeshe. Nimuonyeshe nini? Muonyesha ule ushahidi kuhusu mdogo wangu Maina. Kwani hujamfahamisha? Kwani kuna nini? Bro. Kuhusu ushahidi simu yangu iko chaji. Unaona? Dada. Kuna baadhi ya mambo nayajua kuhusiana na familia yenu. Kuhusu ule mdogo wenu Maina yule. Ukweli wa mambo uko hivi. Dr. Fisho. Ukishachimba ile shimo hapo. Haya. Ah, nakuja baba. Nakuja na kukubali mzee wa machepe. Ah, mume wangu. Ah, jamani. Jamani mume wangu ndo kufanya hivyo jamani. Umeona mume wako alivyokuja kuharibu familia yetu? Sasa dada nakuahidi kuwa mume wako lazima nitamteketeza. Najua unioni. Kwani nakupigia selfie ili uwe mjinga. Katika maisha yako unamtafuta mtu ambaye kila muda unaye lakini haumuoni mjinga. Mjinga wewe. Unanitafuta mie? Mimi mwenzako ni mastermind. Mtu natumia akili. Uko na mpanga panga yako mbutu au umkate nao nani? Utamkata baba yako. Kama alishakufaga muda mrefu kamkatia kabulini. Ushaelewa? Mimi wewe sijaua kwa makusudi. Yeye mwenyewe kanengeneka. Aya leo unanitafuta mimi peke yangu mnakuaje jamani? Sasa hii selfie ya kwako nilikupiga wewe hii. Naenda kumuonesha rafiki yangu Dr. Official naambia wao umeona mzako mimi nilivyokuwa fundi. Napiga na mbaya wangu afu yeye anioni. Asante Mungu.
Yes, sir, God, na kukubali. Pia, naomba unibariki nisionekane na mtu yote. Chagui hata shemeji yake yanakula undi anatama. Mwenyekiti, nimekuja tu kukupa taarifa kwamba wauaji nimeshawajua. Chumvi nyingi shemeji yangu pamoja na dokta. Sasa mwenyekiti, mimi naenda kuua. Kijana, unajua anaenda kuua yule. Unajua hapa kijijini kwangu, kwa kweli kabisa nikitaka kukuzungumzia ukweli, uweze ukaopata. Ila kikubwa zaidi mengineo unajionea hata wewe mwenyewe hapa. Unaona yule kijana alivyokuja hapa, kuna matatizo yamejitokeza toka kipindi cha nyuma. Yule kijana ambaye aliyekuja hapa ni ambaye kijana aliyopotelewa na ndugu yake. Lakini kiuzuri zaidi, waliyehua wameshafahamika. Sawa, ninaweza nikakusaidia. Lakini najiuliza, wamefuata nini katika kijiji changu? Walisema wamekuja kwa mradi wa gesi. Nikapiga simu wilayani. Wakasema hawajamtuma mtu kwenye kijiji changu. Najiuliza, hawa wamefuata nini kwenye kijiji changu? Mheshimiwa, mimi naomba tu unisaidie. Mume wangu alikuja kwa mradi wa kununua korosho. Ila alikuwa anaogopa tu kulipa ushuru, ndio maana akatumia njia ya mradi wa gesi bila kujua kwamba itakuja kumletea shida mara mbili. Ndio maana akafanya hivyo. Mimi ninawaachia. Hila, sitaki wanunue korosho hapa kwenye kijiji changu. Wakanunue huko vijiji vingine. Sawa. Asante mheshimiwa. Asante kwa kunisaidia. Eh, bwana shemeji. Eh, ndio nipo katika harakati za kumtafuta huyo jamaa. Si unajua tena kama tulivyoambizana vile. Eh, sasa lakini nikiwa niko njiani kuna watu wawili nimekutana nao. Wameniambia kwamba walimkamata Dr. Official na tena nikaenda nao mpaka kwao. Lakini sasa cha ajabu, tumekuta mlango uko wazi. Eh, na hapa nyenye nipo huku juu, lakini cha kufanya sasa nani bwana shemeji? Kanipigia simu mjomba hapa. Anadai kwamba chumvi nyingi kaenda ofisini kwake, yani kule Kilingeni. Sasa cha kufanya tukutane katika ule mwembe pale chini kwa mzee Jumanne. Fanya haraka bwana shemeji. Eh, mimi nakusubiri wewe hivyo eti. Sawa bwana shemeji, sawa. Hapa hatoki mtu, hatoki mtu shemeji yangu. Munaro kaka, rime wa ganda. Mina wakimbia kunipata mnipati tena. Na wakimbia kunipata mnipati tena. He he, harura, kumpata makonde kumburura. He, mtamkamata beberu. Napenda wanawake kuliko kula. Achagui hata shemeji yake. Yanakula fundi anatama. Akiona kanga najitunisha, kaumaliza mta. Kila kona mekinukisha. Ushoba ya aibu, ona kayazua. Hata ndugu wa kalibu wanamshanga. We kijana vi, mbona hivyo? Hata hivyo na mijifu mijifu usoni na gasia mitakataka sumi dude gani uloi paka hii. Kumbe wewe unaniona? Mimi nimekuona. Wewe utakuwa sio mbaya wangu. Kwa sababu kama ungekuwa mbaya wangu wewe usingeniona kama mimi nina mivumbi usoni. Sikia kwambie kitu kimoja bwana. Kikofia chako kaka bakuli afu juu akina mfuniko. Muda wote unapata hewa tu kama air condition. Air condition. Okay, air condition. Yaani maana yake unapata hewa nzuri. Mimi unavyoniona kuna wabaya wananitafuta. Au wabaya wanataka kunifanya kitu kibaya. Na ndio maana hapo unaona nimepaka miunga hii usoni, sio miunga. Hiyo ni usembe, wao wanasemaga usembe. Dawa fulani mchanganya na nini ya usio bwana ili nikiipaka usoni wabaya wasinione. Ndio dawa hiyo unayoona. Lakini sio kusema tabia miunga, alafu mimi sio chizi. Mimi niko timamu kabisa. Kujichetua kutokana na maisha magumu tu, ndio mdangi wao unapaka paka midole usoni ili tu nusuru roho yako. Ya Rabbi nafsi yangu. Sawa, mimi ndio mwenyekiti. Umekuja kufanya nini kwenye kijiji changu? Na umetoka kwenye familia gani?
Na upo vipi? Manaki sijakuelewa bado hapa kwenye kijiji. Yaani mimi nimekuja kama chafya katika kijiji hiki. Ushanielewa vizuri? Na nimekuja katika familia ya mzee Mlisho. Nimefika pale mimi nimeyabananga ya kuyabananga na ndio maana napaka hivi vitu. Kutokana wewe mwenyekiti siwezi kukupa siri zote. Najua mara nyingi mwenyekiti nyinyi mnakuwa katika moja ya serikali. Ushanielewa usije ukanikamata bure. Lakini ukweli uliopo ni mpaka sasa hivi natafutwa na hapa ndo na yeye. Usiniulize kwa nini sijakuja kujitambulisha, sijakuja siku kujifanya nini, ndo naondoka na kuacha kijiji chako. Chei chei. Bila ya shaka huyu ndiye moja ya kati ya wale wanayetafutwa. Mashemeji, ndio. Kama nilipokuambia kwenye simu. Baada kutoka huko nimekutana vijana wawili wamenambia Dr. Fisho wamemfungia nyumbani kwake. Ndio. I say tunafika nyumbani kwake cha ajabu tunakuta mlango wazi yani hayupo. Lakini kanipigia mimi simu mjomba. Kanambia nyumbani kwake chumvi nyingi yupo sasa hivi ninavyokuambia ni time hii. Sasa hivi. Sasa hivi tusipoteze muda bwana Shemeji. Ndio. Twende. Twende bwana Shemeji. Twende huko tukamkamate na atatoa ushahidi wa mwenzie wapi alipo. Huyu atasema. Twende. Mwantumu nimemwazimisha kijola mpaka leo hajarudishia. Ai, shoga yake ndo, shoga yangu ndo tabia yake. Ni mwenyewe kachukua kijola changu mpaka leo hajarudishia. Shoga yangu, yule ndo halivo mzio. Kwanza madeni hali. Mimi ninamdai, sako si wanamdai, finga wanamgai, wewe ana kausha damu kama unajua kausha damu mzio yule. Wanamdai. Wewe, maana mkianza kumzungumzia. Mimi changu atanipa shoga yangu. Upo. Yaani changu atanipa. Anajua nimekinunuaje? Umetoka mjini. Soto. Katoka mjini. Asubuhi jamaa ananipa. Kapeli wa shamba bibi. Na tutaona mtaona kama tatoa au watoto. Ni tabia yake yule mzee kashazia kugomana na wewe mjini wewe si tunamjua. Kumbe. Aya shoga yenu ule na umara yake. Huitwa na Juma kidogo tu bisho stika mole kaacha hadi ndoa yake na ile ndoa bibi wewe ataikuta taki ya kesho. Hebu kwanza. Kani nyinyi mmebebeana mabwana? Mmebebeana mabwana. Kutwa kusema na wewe ukisema hivi yeye anakudaka hivi. Kani nyinyi mmechula mabwana jamani? Bibi yeye kazidi. Tumetoka wote hapa wanne. Twende nikisemani si ndio? Eh? Alichofanya kuitwa na yule Juma ange mchakani kutuacha sisi siko sisi ndio tutongozwe ya. Tatizo nyota mwenzenu ananyoka shoga zangu. Nyota mwenzenu. Kazidi. Na ninajua anachocharuka charuka hivyo vote anamtaka DJ. Maana leo shoga unkava hapaka lipstick sijui lipstick inaitwa shoga kama yule limadem kama TDJ na ndo nitajisha wao DJ sijui kama ataiona tapu yake leo. Hapo hapo bibi. Usipende watu wazima na kati umri wako wa kitoto sawa? DJ nitamkamata mimi. Tena nitamnyongea. Mtu mzima mimi ninapopenda watoto wadogo. Na kweli unajua nakwambia naangalia pochi. Mama shuru siniangushe tu huyo DJ mambo. Shoga yangu sinaga mambo meusi unasi unanielewa naitaga ma DJ konki. Namtaka wewe konki sio unaleta sura. Soboto. Wewe chumvi. Kwani unamjua dada? Namjua. Ah, kumbe mnaniona? Sio nakuona unapofanya ujinga wako hapa. Haya amekusibu yapi mpaka kufanya ujinga huo? Basi nyinyi sio baya wangu. Kama mngekuwa baya wangu msingeniona. Da, jamani video vizuri na vyote mmeona mpaka aibu. Mademu kukuona mpaka video usoni. Jamani haya basi. Haya jamani. Na dada ule kaka Esther mwanafanana na Laivani. Dadangu, nimeipenda hiyo. Ulivyoniambia nifanane na Laivani. Ah, mtu akiniambia Laivani jisikia garaha mie mwenzio. Naomba nikukunyeze dadangu. Hapo naomba nikuchum kidogo. Nitakutafuta baadaye, sawa? Vumbi likitoka usoni. Sawa, lakini hapa nilipo na scape kuna watu na wakimbia ndio maana nimepaka hivi basi nione.
I love you. Ni wengine wa Bob. Na usivyo. Naye kwa kupenda anaume ovyo. Jamani, DJ wako. Akipita nani wako? Wewe, aya kama unampenda mpate na uchizi ule. Wewe unamwona mtu kesha kwa chizi unamtaka tena jamani kunguza. Yaani yule akioga yule, kile kitambi kinashuka. Uchizi wote unamwisha. Yule ananifanyia. Wewe tena. Kila mwanaume naye unamtaka kufanya mkakati wewe vipi? Bosi mwako mganga wewe. Eh? Pale tupu tu sema mpata masoba gani akageuzwa chizi vile. Sasa mimi mwako si ndio atamua kabisa. Yule mishimiji yangu tumejia toka koda. Na yule ndio ile mida ile ndio kwa anampigia simu aje atengeneze umeme ndio huyu. Ndio akapita pale akawa anakimbia hata kilichompata kitu gani si ndio yeye. Eh, ni Angel sana mfahamu yule. Ndio mume wake yule. Yule mtoto mzembisho kwake. Eh, ndio yeye. Hata sisi kimempata na swaiba gani jamani? Kaka maraya yule. Usikute peka chukua mwanamke wa mtu kageuzwa chacha ile. Kabla jalogo jamani changanyikuwa mimi. Ndio kufunua funua, angekufunua angekuacha. Ningekuwa nishapendwa. Na yeye tena anavyojilaishisha, angefunua kweli hapo kati. Funi umeme. Oh, funi umeme. Shit, come on nigga. When I'm talking about to follow me, you understand hizi kuchomoka maybe link sometimes Motorola bapa au Samsung Galaxy kama hujaweka charge tu utapata tabu. No trick uweze kupandisha wala data ifunguki. Haya, kilichokufanya wewe mpaka unanitokea hapa ni nini? Na ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi mwenyewe nishachoka na kukimbia sana. Ndio maana nimekwenda kwa mganga, nimepaka dawa kama wewe unaiona nayo hapa. Sasa sijui kama unaniona, sijui mbombe zako tu umetokea lakini unioni. Lakini nakuona kama unioni kwa sababu mara nyingi ukinionaga tu unaanza kuongea ongea wewe hey, nenda kaambia kaka yangu nenda sikwambia kitu gani leo hapa domo wote nimekuziba unioni. Yule mganga anampenda mimi jamani akamgram tu Mungu amweke sana. Wewe umechina sawa umechina dada jini lako la kijinga sijui mzimu wako mfukule umefukuliwa unajidanganya unajidanganya. Hauna uwezo wa kufanya mimi nisikuone. Hawakuoni wengine tu, lakini mimi nakuona. Unaniona? Umeondoka eh? Mjinga wewe. Eti mwenyewe ndo akanipiga shoti ya mkono wake ti. Mimi nishapigwa shoti sana kwenye nyumba za watu. Nishapigwa sana. Kuna siku nilitaka kuchezea gawaya mie, nilirushwa kutoka chini ya sakafu mpaka kwenye dari. Na nime survive. Takuwa shoti zako hizo za kijinijini hizo za kimzimu mzimu hizo. Unanitaka nitakaja mwilini. Hapo niko naona kani panda boda boda afu kwenye matuta. Lakini hamna chochote chokifanya. Ungeniua sasa. Jinga wewe. Sasa imekuwaje mganga mpaka huyu naye mzimu ananiona wakati nimwambia mbaya wangu asinione. Sasa mzimu sio mbaya wangu. Afu yule mganga yule nina mashaka naye dawa zake za kunjunga au inawezekana anatembea na huyu mzimu anayetokea tokea mimi inawezekana hawa wapenzi huyu anatengeneza dawa huyu anajua dawa kuifichua. Sasa kwa nini kaniona? Kwa nini watu wengine mimi wababa wangu hawanioni yeye ananiona wakati ndo mbaya namba 1? Mganga nimekustukia unatoka na jini unatoka na mzimu unatoka na maimuna kimya kimya kinyamsisi mnasaidiana masuala ya dawa lakini mganga siwezi kurudi nyuma. Mimi nasonga mbele. Lazima nikimbie katika kijiji. Wapi boda boda? Yeah you. Ah, fundi umeme. Oh, fundi umeme. Ah, fundi umeme. Oh, fundi umeme. Mm, anapenda wanawake kuliko kula. Achagui hata shemeji yake. Ya nakula fundi anatama akiona kanga najitunisha kaumaliza mta. Ah, fundi umeme. Oh, fundi umeme. Ah, fundi umeme. Oh, fundi umeme. Anapenda wanawake kuliko kula. Achagui hata shemeji yake. Ya nakula fundi anatama akiona kanga najitunisha kaumaliza mta. Kila kona mekinukisha shoba ya aibu. Ona kaya zua hata ndugu wa karibu wanamshangaa. Fundi umeme.